Habari. Leo sasa tutaka tujifunze jambo jipya kidogo ambalo tulikuwa tujalizungumzia. Tumejifunza mambo kadhaa. Tumejifunza namna kutengeneza application. Tukajifunza namna kufungua blogger. Na sasa baada ya kuwa tayari tumeshatengeneza vitu viwili, kinachohitajika sasa ni kuangalia njia ambazo tutazitumia kutengeneza mapato. Application yetu guys tulitengeneza kwa awamu ya kwanza ilikuwa mafunzo 3, yani mafunzo namba 3. Hebu tuifunge kwanza tuione namna ilivyo. Hivi ndivyo itakavyofunguka. Na huu ndio ujumbe wetu ule ambao tuliweka. Kila mtumiaji wa application yetu atakavyoifungua atakutana na ujumbe huu. Application yetu guys ina section mbili. Ina mafunzo app na sehemu ambayo imeandikwa anasemaje, ambayo tuliweka tu kama ya mfano. Hiyo mafunzo app tulilinki na ile blog ambayo tumeifungua kwa moja kwa moja. Kama unavyotazama hapa, mtu akifungua tu iko automatic, inampeleka moja kwa moja kwenye blog na anaenda kusoma kile ambacho kipo kwenye blog. Hebu tujaribu kusoma. Tafadhali ngoja niwashe data. Internet yangu ilikuwa iko chini. Kwa hiyo itabidi nirudi kuifungua upya. Ngoja nifungue, maana mwanzo nilifungua ikiwa ina internet, ndio maana ilikuwa inasumbua. Kimoja kwa moja bro, ndio hiyo hapo mafunzo app. Kujaribu kusoma. Na haya ndio maelekezo ambayo tuliweka. Mwanzoni wakati tunajifunza kutengeneza blog, na hapa chini unaona sehemu imeandikwa Google. Sasa tunataka tukaibadilishe tuiweke kwenye section sahihi. Hapo tu nilitolea hiyo button ya chini kama mfano. Hapo unasemaje ni ile sehemu ya kodi? Haina, hatujaweka kitu chochote, tuliweka tu picha na maelekezo kadhaa. Sasa tunahitaji tuangalie namna ya kuweka matangazo. Na guys, njia kuu ambayo tutaitumia kuingiza mapato ni njia hii ya kuonyesha matangazo kwenye application yetu pamoja na kwenye blog yetu. Mara nyingi watu wengi wamekuwa kitumia AdSense na tovuti nyingine ambazo zinatoa huduma ya kuonyesha matangazo kwenye blog pamoja na kwenye application zao. Lakini leo nitakufundisha njia mbalimbali ambazo zitakusaidia hata kama sio kwenye application au huna blog, lakini utazitumia na utaingiza pesa. Njia moja wapo ni issue ya affiliate marketing. Namna itakavyo kutengenezea pesa. Kwanza kabisa, unatakiwa ujiunge na tovuti moja wapo inayotoa huduma hiyo. Moja ni Clickbank, either Amazon. Japo kuwa site hizi au issue hii ya hizo tovuti, kuna kazi kidogo kwa hapa Tanzania, kwa sababu mara nyingi yale ukiwa na site hizo, manake uwe na connection kubwa au application yako isambae au tovuti yako itumike na watu wengi sana, ndipo utakapoweza kupata faida. La sivyo, kama unahitaji faida za chapchapu, unaangalia ni kitu gani ambacho kwa sasa hivi kinahitajika kwa hapa Tanzania. Mimi sasa nikushauri, kama ambavyo umekuwa pamoja nami toka mwanzo, mimi naomba nikushauri. Kwa sasa hivi iko fursa moja ambayo watu wengi sana hawaiangalii, japo sio nzuri kwa imani za dini, lakini ni fursa ambayo unaweza kutengeneza pesa nyingi nyingi mno. Japo kwa sio nyingi kiasi fulani, lakini ukiwekeza nguvu zako unatengeneza zaidi ya dola 100 kwa mwezi. Fursa hizo ni zipi? Kwa sasa hivi hii michezo ya kamali, mfano kubeti, kubashiri, imekuwa na watumiaji wengi sana. Na licha kuwa na watumiaji wengi sana na makampuni mengi mno yamewekeza kwenye mchezo huu. Kwa hiyo ili kutengeneza pesa sasa wewe kwenye mchezo huu bila hata kubeti, utahitaji uwe affiliate. Na utajiunga kwenye site zao za affiliate, then utachukua matangazo yako ambayo yapo kwenye account yako ya affiliate kwenye dashboard yako yako, then utazipaste kwenye application
au kwenye tovuti yako. Nikupe mfano ili uone haya matangazo ni kama yapi. Kwenye tuli nyuma, nataka nifungue application hii ambayo watumiaji wengi wanaitumia kuone matangazo yao. Na application yenyewe ni hii ambayo inaitwa Bisoka, ambayo inatoa taarifa za michezo. Hebu tuione hizo ads au hayo matangazo ni yapi tunayoyasemea kwenye hizo kampuni za kubashiri. Ngoja sasa ifunguke ili uone. Kwa mfano tunataka tufungue hii mechi ya Chelsea, tuangalie kwamba takwimu zinasemaje. Tuna click. Itakapofunguka kuna kitu utakiona hapa chini. Hapa chini unaona hili tangazo hili ni linahusiana na linatoa hapa ni kwenye mchezo, na hapa chini kuna taarifa za Premier Bet. Kwamba 750% za ushindi utapewa kama bonasi. Bashiri na ushindi zaidi. Kwa maana hiyo mtu akiwa kwenye hizi taarifa za michezo, akiwa anasoma habari za michezo, kama ni mpenzi wa michezo kubashiri, 100% huwa wana click haya matangazo. 100% huwa wana click sana hayo matangazo. Kwa kisha click tu hilo tangazo. Kwa nataka nikuonyeshe mfano tu ili ujue. Kwa tusubiri ile tangazo itokee. Kwa mfano ndo ameclick hata kwa bahati mbaya au kwa makusudi, ameclick hilo tangazo kama nilivyobonyeza mimi. Itakupeleka moja kwa moja kwenye tovuti ya Premier Bet. Na itakuleta moja kwa moja kwenye fomu ya kujisajili. Maana yake sasa ni nini? Wewe umtiki atakapojisajili na kuanza kubeti. Manake moja ya faida zitakazopatikana kwenye kampuni, yeye huyu aliyetoa hili tangazo na mtu akajisajili kupitia hili tangazo, anachukua 25% za faida. Mfano hizo 25% zipo zinatumikaje? Endapo huyu mteja aliyejisajili kupitia tangazo hilo akiingizia faida shilingi 10,000, 25% ni shilingi ngapi? Manake kwa maana hiyo yeye aliyetoa tangazo hili atakuwa ameingiza shilingi 2,500 kama 25%. Japokuwa asilimia zinatofautiana kulingana na makampuni. Kuna kampuni zinatoa 25%, 30%, 35%, 40% mpaka 50%. Sio tu kwa sawa? Kwa sasa nataka nikuelekeze namna kujiunga kwenye hizo site na kuchukua yale matangazo na kuyaweka kwenye nini? Kwenye application yako au kwenye blog yako. Nadhani sasa utakuwa umeona namna matangazo yalivyo. Sasa lile tangazo na sisi tunahitaji tulipate. Kwa sasa kuna kampuni ambazo nimekuorodheshea. Nimekuwekea hapo chini kwenye maelezo linki, na nataka nikuelekeze namna ya kujisajili. Nataka nikuleta namna ya kujisajili hatua kwa hatua. Kwanza kabisa, unatakiwa uwe na akaunti ya kawaida. Akaunti ya kawaida ya kubashiri. Hiyo akaunti ya kubashiri ya kawaida utaipataje? Hapo chini kwenye maelezo nimekuwekea linki ambazo zajisajili akaunti za kawaida. Ili sasa nawe ukisha jisajili hapo, kwa maana hiyo sasa utafungua akaunti na unaweza kuitumia hiyo kampuni. Kwa nini nimekushauri kwamba kwanza uwe na account kwenye society? Ninamaanisha kwamba itafika kipindi sasa ambacho wewe utahitaji kutoa maelezo juu ya ile tovuti, kumuelekeza mteja. Kwa utakuwa unatoa maelekezo, na kama mteja amekwama sehemu nataka kumsaidia utamsaidia. Lakini sisi hilo sio lengo letu. Lengo letu sisi ni kupata matangazo. Ambatana na mimi moja kwa moja. Kwanza kabisa utabonyeza linki ambayo nimekuwekea hapo kwenye maelezo. Hapa sasa nataka tutengeneze linki ya account ya affiliate. Takuwa na kuonyesha tu site ambazo zitatumika. Hii linki ya affiliate yani ni simple sana kuitengeneza. Itafunguka namna hii. Sehemu ya kwanza utahitaji uweke taarifa za kuingia kwenye akaunti.
manake za kulogin kwenye account yako. Hapa juu utaweka username. Utaweka username yako. Hapa chini sehemu moja ndio inakuonyesha kabisa. Hii sehemu ya kwanza utajaza username. Hii sehemu ya pili utajaza password na hii sehemu ya tatu utajaza password hiyo hiyo utairudia. Hapa kwenye sehemu ya website kwenye domain hapo utaweka link ya group lako la WhatsApp either ya tovuti yako kama na tovuti. Hapo utaacha hivyo hivyo. Hapa kwenye hapa utaacha hivyo baada kuweka tu hiyo linki. Utashuka hapa chini kwenye contact detail. Utaweka jina lako la kwanza hapa. Utaweka jina lako la kwanza. Utaweka na username ile ambayo tumeiweka kule. Utaweka email. Hapa chini utajaza namba ya simu. Alafu hapo utabadilisha. Yuki utatafuta Tanzania ilipo. Utashuka chini mpaka uipate Tanzania. Utashuka, tutaendelea kushuka chini mdogo mdogo bila kuwa na papara. Utashuka mdogo mdogo mpaka ipate Tanzania ilipo. Hiyo hapo. Utajaza namba ya simu. Kwa hiyo hapa kwenye payment na hapo sasa hapa utajaza hapo utaacha kama ilivyo. Then utajaza email yako ile ambayo tumefungulia hapa. Utasubmit, utaklik hapa kama unakubali vigezo na masharti, then utasubmit. Hapa nimefanya hivi makusudi kwamba hii njia ya malipo sio rasmi, lakini kwa sababu tunafungua akaunti tutaitumia hii kwa mara ya kwanza. Tutakuja kuibadilisha siku zinazokuja huko. Nitakuelekeza kila kitu. Kwa baada ya kuwa tayari umejisajili sasa utatakiwa kuingia kwenye akaunti yako. Kuja sasa niingie kwenye akaunti yangu. Endapo pia kama utahitaji usaidizi nikusaidie kukufungulia hii akaunti bure kabisa bila gharama. Usisite kunitaarifu, nitakusaidia hatua kwa hatua na nitakuelekeza kila kitu. Maana nimeamua hii kazi kuifanya bure na kukusaidia. Lengo ni kila mtu afaidike. Sio mimi tu wala yule tu. Hapana. Kwa sasa tunaingia kwenye. Baada ya kuwa tayari umeshajaza taarifa zako na submit na utasubiri kwa muda kadhaa wa verify account yako, manake wadhibitishe, na utapokea ujumbe kwenye email yako kama tayari account yako iko tayari unaweza kutumia. Sasa mimi na login nasimamisha kidogo. Baada ya kuwa nimelogin sasa kwenye account yangu tayari nimeshaingia kama inavyoonekana hivi. Nahitaji sasa kutengeneza hiyo matangazo. Nitabonyeza hapa juu. Hapa ni mistari mitatu. Nitapakiliki namna hiyo. Nikishapakiliki namna hiyo nitashuka chini sehemu iliyoandikwa media hapa. Nitapakiliki. Sasa nitasubiri zifunguke. Nitasubiri matangazo yafunguke alafu mimi nitachukua tangazo ambalo nalihitaji. Kidogo nitaniwia radhi ya internet yangu iko chini. Tayari sasa matangazo yamesha funguka. Kwa utachukua tangazo kulingana na ukubwa wa tangazo na eneo ambalo unataka uliweke hilo tangazo lenyewe. Tutasubiri yafunguke. Hakikisha unatafuta matangazo ambayo yanaongelea masuala ya Tanzania kwa sababu YouTube imesambaa nchi nyingi. Kwa tafuta matangazo ambayo yana nembo ya TZ kwa mfano haya. Kwa mfano hili, hili ni ya TZ, hili ni ya Tanzania, hili ni ya Nigeria, hili ni ya Kenya. Maana ukichukua hivi unawalenga watu wa Kenya. Kwa sababu haya watu hatuhitaji hayo matangazo, maana tunazidi kutafuta tu matangazo ambayo sisi tutayapenda. Hapo tangazo nalipenda hakuna. Tasogeza mbele.
kukagua kama tumelipata tunalolipenda. Bado tunalolipenda tujaliona. Tunaendelea kutafuta tu tunalolipenda. Kwa kama kwenye huu sehemu unalohitaji halipo, unaendelea kubonyeza namba tu ili endelee kusonga mbele. Sasa hapa tayari tangazo ambalo mimi nalihitaji nimelifikia. Nahitaji tangazo hili hapa. Kwa nini nimelichagua tangazo hili? Ukubwa na upana wake ni mdogo sana, 320 kwa 250 kidogo kwa litatosha. Kwa baada kwa nimelifikia tangazo nabonyeza hapa kwenye kilama cha kujumulisha. Nikishabonyeza kilama cha kujumulisha hapo, nabonyeza hapa kwenye kodi. Ukishabonyeza hapa kwenye kodi, utatakiwa kuweka tovuti yako hapa. Hapo unaweza kuweka hata linki ya group la WhatsApp. Then ukishaweka link ya group la WhatsApp unabonyeza kodi. Kwa hiyo ukishabonyeza kodi zitarudi kidogo, alafu kodi zitakuja kama hivi. Kwa sasa tukizikusanya tutakopi. Tutazishikilia. Tukishamaliza kukopi zile kodi, sasa tunarudi kwenye control panel, kwenye control chumba cha control room. Kishafika sasa hapa, tutahitaji sasa kuweka lile tangazo. Kwa kuwa sina section ya kuwekea matangazo ambayo nilikuwa nimeshaiandaa, tunaiandaa upya wote kwa pamoja. Tunakuja kwenye section, tunakuja create section. Hapa sasa tutachagua sehemu ya HTML, sehemu ya code tutaclick hapo. Ikisha click hapo, tutashusha chini hapo. Tutahitaji hiyo ya chini, hiyo ya kwanza hiyo. Kumbe tutazikuta kodi zipo kule, sisi tunaenda kuedit tu peke yake. Tunarudi nyuma, tunashusha hapo chini ili tuzikute kodi kule. Tayari hapo kodi zimeshatuandikia edit, ili hiyo tayari. Kwenye hapa palipoandikwa sasa page, sisi tunafuta haya maandishi hapa, ndo sema kuweka ujumbe wako. Sasa hapa tunaandika ujumbe wetu kwamba utajitahidi kuandika ujumbe wako. Ukishamaliza kuandika message na ujumbe unaohitaji kuandika, ili una paste zile kodi za kwanza, tuzipaste hapa. Tuna paste zile kodi za matangazo hapo. Sasa tunahitaji tukishaandika mafunzo hapo, tuna save. Tukisha save sasa hapa, tunarudi kwenye section, kwenye tunarudi hapa juu kwenye designer, tunakuja kwenye button. Button menu ni click, tutatengeneza button nyingine ya chini. Tunahitaji tufungue section. Section yenyewe itakuwa mafunzo hii ya mwisho. Tukishamaliza kusave sasa hapo, tutarudi kwenye application yetu kuangalia mabadiliko tuliyoyafanya yakoje. Tunafungua hata application, tutaka kurudi nyuma kwanza ili urudi. Ukirudi nyuma ndio inafunguka vizuri, inatoa zile taswira ambazo zimebadilika. Tunaingia upya. Kama kawaida, tutapeleka kwenye mafunzo ya kwanza tuliyotengeneza. Then hapa chini utakuta kuna menu mbili, maana tuna button mbili. Kumbuka tumeongeza button ya mafunzo, tuna click sasa hiyo mafunzo button.
itatupeleka kwenye mafunzo app ile ambayo tumeweka zile kodi. Tutasubiri kidogo izunguke ili tangazo tuliloliweka liweze kuonekana. Kama kwa tayari tangazo letu hilo hapo limeanza kuonekana, kwa hebu tuliklik tuone je linafanya kazi. Ukliki kama ukilibonyeza moja kwa moja itakupeleka kwenye uwanja huu welcome bonus, then utabonyeza bits now. Akisha click tu hapo moja kwa moja atakuwa kufungua account. Kwa siku ya leo tutaishia hapa. Kama wewe ndo mgeni kwenye channel hii, tafadhali subscribe.